Mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivomie. Hujambo na karibu kwa taarifa uzipendazo za KTN leo Ijumaa, ambapo hii leo tumekutana tena kujadili siasa za humu nchini. Swali langu kwako mtazamaji ni je, umeridhika na jinsi upande wa upinzani umetekeleza wajibu wake kufikia sasa? Je, umeridhika na jinsi upande wa upinzani umetekeleza wajibu wao kufikia sasa? Waweza kunitumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari 8040 na swali lako nitakuwa nikilielekeza kwa wageni wangu ambao tayari wameingia studioni. Hujambo na karibu kwenye bunge lako. Jina langu ni Zubeida Kome. Hii leo katika bunge lako wageni wangu ni wale wa kawaida, wale ambao unawajua tayari. Barak Muluka ambaye ni mchambuzi wa siasa ambaye amebobea sana katika siasa za humu nchini, na Daktari Maurice Mbondenyi ambaye ni wakili na mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibuni sana kwenye studio zetu. Asante sana. Kabla tuingilie swala hili, hebu kwanza tuangalie taarifa kuu. Si mkutano wa wanasiasa, bali leo ikulu ya rais ilivunja rekodi kwa kuwaandalia staftahi wakosoaji wakuu wa wanasiasa. Vyombo vya habari. Angedhania nani kwamba siku moja rais angepiga gumzo na wanahabari na hata kuwapa nafasi ya kuuliza maswali bila kuwalazimu kusubiri taarifa kutoka ikulu ya rais? Makubwa hayo. Kulala silali tena. Sababu mgomo wa walimu unaoendelea. Hawataki kutusikiza. Tufanyeje? Ndio aliyoyasema rais, lakini kukosa usingizi huku anasema hakutomfanya kuachilia fedha zilizotengewa ununuzi wa vipakatalishi vya wanafunzi. Amejiondoa lawamani, lakini walimu nao wanasema nini? Patrick Amimo atakujia na taarifa hiyo. Waumini wa dini ya Kiislamu nao wanaadhimisha mojawapo ya nguzo muhimu katika Uislamu. Lakini umuhimu wa Ramadhan haswa ni nini? Hamza Yusuf atakuletea majibu. Video ambayo imeibuka ushindi juma hili ni ya akina mama hawa. Hawataki kulaza damu au kujiachilia kwa kuwa ni wanawake. Utawaona na sketi uwanjani wakinyosha misuli bila kujali wanayoyasema wapita njia. Na mtazamaji, kufikia sasa mengi yameshuhudiwa katika ulingo wa siasa. Na tunaposubiri juma lijalo ambalo muungano wa Jubilee utakuwa ukiadhimisha siku 100 tangu kuingia mamlakani. Je, mambo yamekuwa vipi? Tumepokea jumbe nyingi, tumepokea maoni mengi kutoka kwa wanasiasa, hasa upande wa Jubilee na muungano wa CORD ambao uliweza banduliwa katika uchaguzi uliopita na jukumu hilo mamlaka hayo kuchukuliwa na Jubilee. Je, maoni yao ni yepi kuhusiana na utawala wa muungano wa Jubilee kufikia sasa? Tizama maoni hayo. A technicality was being sought by the Jubilee coalition to bar a very strong candidate from the race because they obviously feared a strong candidacy on Wiper Democratic Movement, itself an affiliate of CORD. We are giving a free advice to the Vice President, former Vice President, that this time round you cannot hide this under the carpet. Tunaomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na timu yote ya wana CORD itoe apology, iombe msamaha. This is a major political war against CORD, disguised as a legal battle in an obvious attempt to impose a leader on the good people of Makueni County. We must give an impression to the electorate that our overriding priority is service to the people. When you find yourself in a hole like this, it is generally wise to stop digging. Our old people say that when you marry a young wife and you get a child, and God takes away that child before even the first birthday, you don't go and drink with your friends and come and sit on the grave of the child and cry until morning. You get your wife and go back to the house and look for another child.
And that's what we must do. We should not come home and go to the grave and cry. We must continuously look for another child. And we will get that child. Na mmeyasikia ya wanasiasa wetu. Semi hizo zilikuwa kuhusiana na ile kesi iliyofikishwa mbele ya jopo la IEBC kuambatana na kinyang'anyiro cha eneo bunge la Makueni, ambapo upande mmoja aliyekuwa makamu wa rais anasema vita hivi vinaelekezwa kwa CORD, ni vita dhidi ya CORD. Je, ni upinzani au sasa zimekuwa ni siasa za Jubilee na CORD? Barak. Naam, asante sana Zubeda. Kwanza kabisa tukubaliane kuwa katika bunge kunayo makundi mawili. Kundi moja ni kundi la CORD na linginelo ni kundi la Jubilee. Na kundi la Jubilee linawakilisha upande wa serikali katika bunge. Hivyo wakati tunapojiuliza kuwa je, ni upinzani au ni CORD, nafikiri hapo tunakuwa na ule mgongano wa maana na maelezo ya maana, na sioni kuwa kuna tofauti kubwa kwa sababu CORD ndio iko katika upande wa upinzani katika bunge. Lakini hebu tueleze upinzani ni nini? Labda tuanzie hapo. Upinzani ni mkubwa kwa sababu kuna upinzani katika bunge, na katika bunge tutaona kuwa upinzani rasmi ni kuambatana na katiba, na mkubwa wa katiba yuko hapa, ataeleza kwa kirefu kidogo. Ni wale ambao ni wachache, lakini sio wachache eti kwa uchache sana, lakini wamefikisha idadi ambazo zinatakikana, na wao ndio upinzani rasmi. Ndio sababu nauliza, je, tumepoteza maana ya upinzani? Ndio hivyo na kuuliza ufafanuzi wa upinzani ni nini? La hasha, upinzani ni upande ule wowote katika siasa za vyama vingi, hata katika siasa za chama kimoja, hata katika siasa zisizo na chama, ambao wakati wote kazi yake ni kuchunguza serikali jinsi inavyotekeleza wajibu wake na kuweza kutoa na kuonyesha na kukosoa udhaifu ambao unaonyeshwa na serikali. Na tutaona kuwa hata nyakati za zamani tulipokuwa na chama kimoja kulikuwa na upinzani katika bunge, ingawa ilikuwa inasemekana kupitia vyombo vya kisheria kama katiba na vinginevyo kuwa sisi tulikuwa ni chama kimoja, lakini wale wachache ambao waliweza kuwa wanajitenga na kuchukua misimamo tofauti walichukuliwa ni kama upinzani, na hata wengine baadaye wakawa hata wamepelekwa kizuizini kwa sababu ya kuwa upinzani. Na ndipo nitakuleta hapa kwenye hoja hii daktari. Wajua Wakenya wengi hawaelewi siasa zinazoendelea kwa sasa. Wasema upande wa upinzani, upande wa CORD ulikuwa umesema kwamba sisi tutahakikisha kwamba serikali inatekeleza wajibu wao ipasavyo. Lakini nitatumia semi ambazo zilitolewa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Anasema vita hivi vimeelekezewa CORD. Vita hivi vinamlenga Kalonzo Musyoka. Je, wanapaswa kuendesha upinzani kwa kutumia mbinu hizo kwa sababu zinaonekana kuwagawanya wa Kenya? Iwe tuko Kenya mara mbili, wale wanaounga CORD na wale wanaounga Jubilee. Kwa kusema kweli Zubeida, upinzani ni wale ama kile kikundi cha kisiasa ambacho hakiko ndani ya serikali. Naam. Na jambo muhimu la upinzani ni kuweza kuelekeza sera za serikali ama kushinikiza serikali iweze kufanya mambo kwa mujibu fulani ama kutekeleza sera fulani. Naam. Kwa hivyo kila wakati unapoona upinzani ukisimama kuongea, upinzani unatakana kuwa na ile nguvu ama ule mchecheto ama uwezo wa kuweza kufanya serikali kuwajibika katika utendaji kazi wao. Kwa hivyo haitakuwa vibaya kama kikundi cha CORD kwa mfano ama Wiper kwa mfano iwe na zile shinikizo za kuambia serikali lazima mfanye mambo fulani na fulani. Wakifanya mambo kama yale ama wakileta mchakato kama ule katika siasa, ndio tunasema kwamba wanaendeleza siasa za upinzani. Labda tutumie kabla uendelee ule mfano uliotolewa semi za Moses Wetangula, Senator Moses Wetangula. Alisema kwamba huyu mtoto, unapoolewa mtoto akafariki, haukai kwa nyumba yako na kulia, unapaswa kwenda kutafuta mtoto mwingine. Tuna imani kwamba mtoto huyu tutampata. Semi hizo wazitafsiri vipi? Semi hizo zinaweza zikawa zinajaribu kuangalia ama kujadili lile swala la uchaguzi ambapo CORD, mrengo wa CORD ulishindwa kunyakua
serikali. Naam. Ama ilishindwa kuingia katika serikali. Kwa hivyo labda tukiangalia kwa undani, Moses Wetangula anajaribu kueleza kwamba ijapokuwa tuko kwa serikali ndani, tutatumia mbinu zingine ambazo tutafanya yale mambo ambayo tulitaka kutekeleza yakapaswe ama yaweze yakatekelezwa. Na ndio sababu nimekuuliza hilo, kwa sababu iwe kwamba hadi leo upinzani wetu tunauelekeza ama tunauendesha kwa misingi ya zile siasa, bado tumekwama katika siasa na uchaguzi uliopita. Upinzani ni wanasiasa, na wanasiasa mazungumzo yao na matamshi yao yatakuwa ni ya kisiasa. Basi iwe kwamba tukae nyuma wakati wa uchaguzi tu yale yaliyoshuhudiwa. Hayawezi yakawa tofauti. Na wanaposema kuwa mtoto amefariki lakini hatujakata tamaa, ikumbukwe kuwa katika mataifa yote ya ulimwenguni, kwa upande wa upinzani hujikita na kujipanga kila wakati kama serikali mbadala, na kuwa wanaendeleza mambo yao kwa njia ya kuonyesha kuwa wao wangekuwa serikalini wangepeana uongozi bora zaidi ya ule uliopo. Kwa hivyo sidhani kuwa litakuwa jambo la busara wao kuonekana kuwa wanakubaliana na serikali. Watakuwa wamepoteza umuhimu wao. Labda kwa kuwapima waweza kupima utendakazi wao kufikia kiwango gani kufikia sasa? Kabla sijawapima kwa kifupi, ningependa kusema ama kuhimiza jambo moja. Upinzani si lazima kuwe kila wakati unapinga. Naam. Upinzani unatakana kuwa pale ili kuweza kuelekeza serikali katika namna ya kufanya mambo yake. Unaweza kawa upingi sera ya serikali ama uweze kusema serikali haifanyi kazi yake, lakini unasema kwamba serikali ingeweza kufanya kazi yake bora ikifanya kwa mfumo huu. Kwa hivyo tukiangalia nikija kwa swali lako hilo sasa la kusema tukiwapima, kusema la kweli tunao upinzani na tunazo sauti za upinzani. Kuna mambo ambayo yanafanyika bungeni kwa sasa na nje ya bunge ambayo yanaweza kutueleza kwamba upinzani bado kweli upo, ijapokuwa idadi yao ama idadi ya wale wabunge ama wale watu kushiriki katika sera za upinzani ni chache kuliko ya serikali, lakini upinzani ama kweli bado huko. Labda tunasikia sauti yao. Labda tutaendelea kufikia hapo. Hebu tuyasikie maoni ya Rais Uhuru Kenyatta kuambatana na jitihada za upinzani nchini. If there are issues or areas of concern, help us work together to see how we can reach out, to those particular individuals. Our intention is to be an inclusive government and to heal whatever rifts may have come out as a result of the heat of politics. And that is why we are consistently saying the politics are over. Now it is time for us as Kenyans to pull together. And even now, as we work towards the 50-year celebrations, this is an issue that we could work together to pull and to put our Kenyans together so that we ensure that that feeling of hopelessness or that feeling of being excluded isn't there. Any suggestions that you can make over and above what we are already trying to do would be most welcome, because the unity of this country is greater than any other kind of development agenda that we may have. Naam, ni maoni ya Rais kwamba kuna wale bado ambao hawajakubali, wanahisi kuwa hawajahusishwa katika siasa zinazoendeshwa chini ya utawala wa Jubilee. Je, unahisi kwamba muungano wa Jubilee umetenga upande wa upinzani katika utawala wao? Jubilee walikuja katika serikali wakiwa ni muungano wa vyama fulani. Naam. Na wale wa CORD walio katika upinzani nao wakaja kwenye uchaguzi wakiwa katika mrengo fulani. Sitegemei kuwa litakuwa jambo la busara kama Jubilee itawashirikisha wana CORD katika serikali. Naam. Wao wana CORD wazidi kwa nje wafanye kazi ya upinzani. Ingawa unapotizama Senate jinsi ambavyo imeanza kufanya kazi yake, kwa sababu tunasahau kuwa tunapozungumzia upinzani pia kuna Senate, na utaona kuwa Senate tayari kwa ujumla imeweza kuanza kuchukua sura ya kuwa ni kama upinzani pia, kwa sababu upinzani hujitokeza tu, sicho kitu ambacho tutasema kuwa kimefungiwa mahali fulani kama fungu na kitaketi vivyo hivyo.
sura zake zitabadilika mara kwa mara, na utaona kuwa wakati ambapo wanaseneti wameanza kuona kuwa maisha yao ya kisiasa kama seneti yamo hatarini, wamekuja pamoja na tayari wameanza pia kuzungumza ni kama upinzani wa aina yake, na tayari wengine wameanza kukosolewa na vinara wao. Na ndiposa tuingie bungeni, jinsi umetuelekeza bungeni, sasa tusalie bungeni. Waona hakuna mengi yamejitokeza kutoka kwa upande wa upinzani bungeni. Wengi wanadai kwamba wamelemewa ama wamesakamwa na ule wingi wa Jubilee bungeni. Je, unaona hilo ndilo linaathiri utendakazi hasa bungeni ambapo pale miswada inapoletwa na mambo kama hayo? Katika mfumo wowote wa utawala, Zubeida, kuna wakati ambapo watawala wataweza kukubaliana na wapinzani wao. Na kuna wakati mwingine ambapo kutakuwa na hakuna makubaliano kati ya watawala na wapinzani wao. Lakini ukija ukiona hali ambapo kila wakati watawala na wale wapinzani wao wako katika mfumo wa malumbano, ama kila wakati kuna tashwishi ama kasoro ama dosari, yule mwingine akijaribu kumrekebisha mwenzake kunakuwa ni kama vita, utaelewa kwamba hapo huo mfumo uko na dosari fulani. Kwa hivyo kila wakati tukija tukiangalia kwa mfano runinga ama tukisoma kwa magazeti kuna malumbano kati ya Jubilee na CORD, lazima sisi kama Wakenya tugundue kwamba kuna jambo ambalo haliko shwari katika mfumo kama ule. Kwa hivyo ukiangalia vizuri utakuja kuona kweli Jubilee ni kama wamepata ile keki ya utawala, lakini wanajaribu kuishikilia wazuie wenzao wa CORD wasiweze kushiriki katika keki ile. Na ndipo sasa labda la mwisho kabisa, na ningetaka mnipe kwa ufupi, ule msukumo kutoka kwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kutoka nje ya bunge una athari gani? Waweza kubadilisha chochote? Unaweza, kwa sababu bado wao ni wanasiasa. Hata serikali yenyewe pia iko nje ya bunge, mawaziri hawaingii katika bunge, na hapo utaona kuwa upinzani umepoteza nafasi kubwa. Tayari wakati huu tungetarajia kuwa upinzani uwe tayari umeshaandaa mawaziri wake mbadala, kusema kuwa Rais Uhuru ameshaunda baraza la mawaziri, nasi tuna hawa, na wao wana nafasi nzuri sana kwa sababu wao mawaziri wao mbadala wangeketi katika bunge wakati wale wapo nje, na wangeweza kuitatiza serikali kwa kutoa masuala nyeti vile ambavyo ameeleza mwenzangu Morris. Na Morris, kwa maoni yako kwa ufupi ya mwisho kabisa, kwa sababu naambiwa muda haunasi. Nakubaliana na ndugu yangu Barak. Kwa sababu gani? Katika kila mfumo ama katika kila vita ama jeshi lolote, kama kuna vita fulani, kuna wanajeshi ambao wako uwanjani wanapigana, lakini pia kuna wale ambao wako nje hawaingii katika mapigano, lakini wale ambao wako nje wana ushawishi mkubwa pia kuelekeza vile vitapigano. Naam. Shukran sana kwa muda wenu. Shukran sana kwa kufika kwenye studio zetu. Tutakutana juma lijalo kwa mengi zaidi. Hebu sasa tumalizie bungeni tuone jinsi hali ilivyokuwa juma hili. We have seen ladies go to the streets actually complaining about consumption of this crop. And in English we say, is the wearer of the shoe knows where it pinches most. There is an effect on the libido of men who take miraa for too long, for too many years. It is a fact. Miraa as a nutrient called cathinone and cathinone. Cathinone and cathinone, Madam Speaker, is of the amphetamine class, for those that understand in biology and science. And amphetamine is a stimulant. And this stimulant, Madam Speaker, is used for stimulating the nervous system. Most women who take miraa will enjoy sex better, because I think that is a parliamentary term. I don't think it's unparliamentary to use it. I think going around the issue is not helping. It's not a game. But I can tell you that it is another effect when it is taken by women. So when I see ladies demonstrating about this crop, saying it's making them men, Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa chama cha walimu nchini NAT kutii agizo la mahakama ya viwanda la kufutilia mbali mgomo na badala yake kuendeleza mazungumzo na serikali kuhusu marupurupu wanayosukumiza. Uhuru pia amepinga pendekezo eti serikali itumie pesa zilizotengewa kununua vipakatalishi kwa watoto watakaojiunga na darasa la kwanza katika shule za umma kwa minajili ya kulipa marupurupu ya walimu. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anasimulia zaidi.
Wiki ya tatu sasa tangu walimu wanachama wa KNUT kufanya mgomo ambao umekomeza masomo katika shule za umma za msingi na za sekondari. Walimu wamekuwa wakiandamana kushurutisha serikali kutimiza ahadi yake kwao. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amepongeza chama cha walimu cha KUPPET kuweka mkataba na serikali wa kusitisha mgomo na kukubali kitita cha shilingi bilioni 11.5 kugharamia marupurupu ya usafiri na majukumu mengine. Uhuru amewataka wana KNUT kutii agizo la mahakama la kufutilia mbali mgomo ili kutoa nafasi kwa mazungumzo. There is a clear court order. Come to the table. We as government are willing to sit down and to look at your issues. Yesterday I went to bed at 1 o'clock doing nothing else but just trying to ensure that we get a situation where we can get these teachers to go back to school. We are doing our part. The teachers need to do theirs. Chama cha KNUT kinataka serikali ilipe walimu marupurupu yao kama ilivyoahidi kwenye mkataba mwaka 1997 kwa mkupuo mmoja kabla kuanzisha mazungumzo mapya kuhusu mshahara na mafao mengine. Hapo Rais Uhuru amesema Now we are only here for 3 months and you are telling us what 2 governments over a period of close to 15 years have not delivered. You expect us now to do in 3 months. My friends, let's be reasonable. You know, it is an impossibility. Uhuru alirusha konde kwa baadhi ya wanasiasa wakuu kwenye serikali iliyopita wanaosema sharti serikali ilipe walimu sasa. I'm seeing certain individuals, I don't want to name them, who were in the dockets when they were signing unreasonable agreements, who later became to hold big positions in government. Today they are saying implement, pay teachers. Where were they in the last 10 years? Kumekuwa na pendekezo eti serikali itumie baadhi ya shilingi bilioni 53 zilizotengwa kununua vipatakalishi kulipa marupurupu ya walimu. You want our children tomorrow to be paying off debts that you used to eat today. Surely that doesn't make sense. We want to digitize standard 1 and standard 2. Patika Mimo, KTN leo. Kwa mara ya kwanza nchini, Rais wa taifa la Kenya aliwakaribisha wahariri wa vituo vya habari nchini kwa staftahi inayonuia kuleta ushirikiano mwema baina ya serikali na wanahabari. Katika hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alijipigia debe kuhusiana na hatua ambazo serikali yake imepiga katika siku 100 tangu kuchaguliwa kwake. Na kama anavyoripoti Mashirima Kapombe, wanahabari pia walikuwa wepesi kumwambia rais kwamba hawatalegeza jukumu lao la kuwa sauti ya Mkenya na kuikosoa serikali inapokwenda mrama. Ni staftahi ya kwanza ya wahariri kutoka mashirika ya habari mbalimbali nchini. Na hapa wahariri hawakuwa na uoga wa kusema yanayostahili kusemwa kuhusiana na uhusiano wa serikali na wanahabari. Mr. President, you are aware that our colleagues who cover parliament have been locked out of the media center. Now, we all know that decision was not informed by the need for space. It was retaliation for the way in which the media reported agitation by the MPs for more pay. We would not ask you to encroach on the province of the legislature or undermine its independence. However, we are also conscious that the presidency is not entirely useless. Japo uhuru wa wanahabari unatishiwa na mapendekezo mapya ya mswada wa mawasiliano, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kujitenga na swala hilo, huku akisisitiza kuwa serikali yake ina nia ya kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni. Our commitment is to ensure how the media can more effectively support our democracy by promoting prudent governance. Aidha, rais na naibu wake William Ruto wameeleza kuwa wanaendeleza mipango ya kuhakikisha kuwa ahadi walizotoa zitatimizwa. We will go out of our way to ensure that every Kenyan, irrespective of their community, region, race, color, religion, will feel part and parcel of Kenya and part and parcel of the Jubilee government. Hatimaye rais alitangaza kuwa Manoa Esipisu ndiye msemaji mpya wa Ikulu pamoja na kuwa mkuu wa taarifa za habari kumhusu rais. Japo serikali inasisitiza kuwa staftahi hii ya leo kati ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake na wanahabari ni ya kuhakikisha kuwa shughuli za serikali zinawekwa wazi, ni muda tu utakaoonyesha kama ahadi hii itatimizwa au la.
Mashirima Kapombe, KTN leo katika ikulu ya rais Nairobi. Hata baada ya serikali kutekeleza ile ahadi ya wanawake wajawazito kupata huduma bila malipo katika hospitali za umma, wanawake katika kaunti ya Garissa wangali wanatatizika. Kisa na maana, upungufu wa wauguzi unahatarisha ahadi hii kuu ya serikali. Katika hospitali kuu ya Garissa, wanawake wengi hujitokeza kupokea matibabu, lakini hupata wakati mgumu kuhudumiwa, kwani kuna wauguzi 12 pekee katika wadi ya akina mama wajawazito. Katika muda wa siku 100 basi wanawake wote wangepata huduma za uzazi bila malipo kulingana na ahadi ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto. Ni jambo ambalo lilipokelewa kwa furaha na kama afueni kwa wanawake wengi, lakini huko mjini Garissa wanawake wanataabika katika hospitali kuu. Wodi ya wanawake kujifungua ina wauguzi 12 pekee wanaotarajiwa kuhudumia akina mama wengi walioongezeka kufuatia agizo hilo la serikali. I have almost 30 members of our staffs who have got posting orders to leave this institution. Wauguzi wachache ambao hawajaweza kuhudumia vilivyo, hasa wale wanawake wanaofika na uchungu ili kujifungua. Hospitali hii imenakili ongezeko la wanawake na kwa vigumu kuhudumiwa vilivyo. Kwa siku wanawake kati ya 9 na 10 hujifungua ikilinganishwa na kabla ya mpango huo kuanza, ambapo ilikuwa ni wanawake kati ya 5 hadi 6 kwa siku. 2 years ago, Garissa Provincial Hospital, we had 112 nurses. Currently, as we are speaking now, I have only 70 nurses in the whole of the hospital. So you can imagine with that kind of reduction in numbers, also there's going to be also compromise in service delivery. Hospitali hiyo ikiwa imepoteza jumla ya wauguzi 42 waliohamishwa huko wachakazi na kutafuta kwingineko hasa nje ya nchi. Ni hali inayokumba zahanati na hospitali nyinginezo nchini tangu matibabu ya afya uzazi kuwa bila malipo. Mpango huu unakumbwa na changamoto ya ukosefu wa wauguzi wa kutosha, vile vifaa katika hospitali za umma, jambo ambalo Rais Kenyatta amezungumzia kushughulikia. Mpangilio ambao huko ni wa kuhakikisha ya kwamba kila mama amewezeshwa kupata mtoto bila kulipa chochote. Huku siku 100 tangu ahadi hiyo kutolewa zikiendelea kuyoyoma, ni matumaini ya kina mama kuwa changamoto hizo tatatuliwa kwa dharura. Agnes Penda, KTN leo. Kwingineko, waumini wa dini ya Kiislamu leo waliadhimisha Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasomi wanahimiza kwamba katika mwezi huu wa Ramadhan, kufunga sio tu kufunga kula na kunywa, ila mja Muislamu hujizuia kufanya matendo mabaya na matamanio ya nafsi. Kutoka Garissa, Hamza Yusuf alizungumza na Sheikh Salam anayezungumzia umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa nini umegawanywa katika makumi matatu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo 3 muhimu katika dini ya Kiislamu, lakini haswa Ramadhani ni nini? People should understand that actually the purpose of fasting is not the abstention from eating and drinking, which is the interpretation of many people, but rather it is that opportunity of an individual to purify oneself. Aidha, Sheikh Salam anasema mwezi huu umegawanywa kwa mara 3. First 10 days is period of blessings from God, rahmah. The second 10 days is period of forgiveness, where God forgives those who have repented genuinely. And the last 10 days is a period when God, in His own wisdom, accepts that repentance and declares quite a number of His servants to have been saved from hellfire. Hata hivyo kuna wale wasiolazimika kufunga siku hii, kwa mfano mama mjamzito, mwanamke aliye na hedhi, mtu aliye katika safari ndefu. Lakini ikiwa mtu atakosa kufunga kwa sababu ya umri wake, itabidi alipe kupitia kuwapa iftar ama chakula cha jioni kwa wale wasiojiweza. Mfano, kila mmoja atalazimika kupeana kilo 2 za chakula. Aidha, baadhi ya biashara zinaonekana kunoga haswa msimu wa Ramadhani. Wakati huu wa Ramadhani tunaona tofauti sana, ajiri matunda inakuja kwa wingi na inakuliwa haraka inaisha by saa 6 inakuwa imeisha. Utamudu kupata chakula cha jioni ama iftar
hakitamnyima Muislamu kutofunga siku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kulingana na dini ya Kiislamu riziki hupeanwa na Mwenyezi Mungu. Hamza Yusuf, KTN leo, Garissa. Nawatakia Ramadhani yenye baraka. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Rais mstaafu Daniel Moi amewasihi vijana kuisoma na kuielewa vyema katiba mpya iwapo wanataka kuwa nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa. Akizungumza mapema hii leo katika sherehe ya mahafala wa taasisi ya Bonde la Ufa ya sayansi na teknolojia mjini Nakuru, Moi alisema vijana wanafaa kuboresha na kuikuza nchi kulingana na katiba mpya. Vilevile amewataka wanafunzi waliofuzu kumakinika na kubuni ajira zitakazotoa nafasi kwa wale wasiokuwa na ajira. If I ask you, who is the chairman of the civil society? Even the educated here, and everybody here, none. No one will give me a definite answer to that question. You know you are president, you elected your president, but what about these other things? You ought to study more and know more of your constitution. Mtazamaji, je, ushawahi kupika nyama ya mbuzi bila kuitia chumvi na ikalika? Wenyeji wa Koriema, kaunti ya Baringo, kwa hili ni kawaida, kwani mbuzi wa eneo hilo wana chumvi ya kutosha, huhitaji kuongeza hata pale unapokula nyama choma, kama alivyobaini mwanahabari wetu Kamchemenza. Kutana na baadhi ya wafugaji wa mbuzi katika eneo hili la Koriema, kaunti ya Baringo. Mbuzi ambao nyama yake imetajwa kuwa tamu mno, nyama inayotajwa kuwa na chumvi asilia. Hivi basi hutalazimika kuongeza chumvi yoyote wakati wa mapishi. Japo kiasi cha chumvi kinatofautiana kulingana na sehemu ya mwili wa mbuzi hawa. Lakini ni vipi nyama ya mbuzi hawa kuwa na chumvi pasi kuongeza? Nyama hapa huwa inachinjwa, inakula nafikiri hizi majani hizi. Sio kama ni chumvi, kwa sababu kuna wakati mwingine ukula nyama ya hapa unapata hata time nyingine unafikiria imewekwa chumvi. Iko na mchanga ambayo inakula, sasa ikikula hiyo ndio inakuwa na chumvi. Na kama ilivyo desturi, wafugaji wa mbuzi hawa wapo katika harakati ya kupeleka mbuzi kwenye kichinjio, eneo ambalo wengi wao husubiri kuwauzia wateja pindi tu wanapowasili. Tayari hapa mbuzi mmoja ameshapata mlaji, na pindi mteja anaponunua mbuzi humwelekeza katika kichinjio hiki, kichinjio ambacho kimedumu kwa minajili ya biashara hii. Imeendelea kwa sababu tulianza list kitambo 1970s, tulikuwa na chinja 1, 2, 3 na ikaongezeka, na tulikuwa na chinja chini ya miti, naongezeka mpaka saa hii pile watu wanachinja ni kuanzia 18 na kuelekea mbele, minimum ni 18 saa hizi. Nyama hiyo kisha baadaye hukaguliwa na mhudumu wa afya kama ilivyo desturi ya vichinjio humu nchini. Wenyeji hapa wanamfahamu vyema Halid Abdalla, mwanamume ambaye wamempa jukumu la kuchinja mbuzi katika kichinjio hiki kutokana na watu wa tabaka mbalimbali wanaonunua nyama ya mbuzi hawa. Ni shughuli inayomlazimu Abdalla kusafiri takriban kilomita 15 kutoka eneo la Margat. Baadaye nyama hii husafirishwa mpaka kwenye maduka ya kuuza nyama tayari kuwauzia wateja, na kwa kweli wateja wanaielewa nyama hii, hususan wapita njia. Tulitaka kujua iwapo ni kweli nyama hii huwa na ladha ya chumvi pasi kuongezwa, na tulielekea hadi katika mkahawa huu kwa jina Koriema, ambapo biashara ya nyama hii huendelea. Nilielekea hadi maeneo ya jikoni, lengo likiwa kuhakikisha kuwa nyama hii haiongezwi chumvi, na nilipoionja baada ya kupikwa, na ni kweli na ongeza chumvi kabisa, hata kidogo. Huku wengine wakishikilia desturi ya kuongeza chumvi wakati wa kupika nyama ya mbuzi, desturi hiyo imesahaulika miongoni mwa wenyeji wa Koriema kwa kile wanachokitaja kama mbuzi wa eneo hili kuwa na chumvi asilia. Kamchemenza, KTN leo, eneo la Koriema, kaunti ya Baringo.
Kwenye biashara leo ni kwamba Jumuiya ya Ulaya kwa ushirikiano na ubalozi wa Denmark umechangisha kima takriban shilingi nusu milioni kufadhili miradi ya utunzaji wa mazingira, ujenzi wa maendeleo ya miundo msingi pamoja na kuboresha viwango vya maisha kwa jamii za eneo la Mashariki. Fedha hizo zitatumika kupitia kwa hazina ya miradi ya maendeleo kwa jamii maarufu kama Community Development Trust Fund, mradi ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya kwa ushirikiano na serikali kwa lengo la kupigana na umaskini katika jamii pamoja na kuhifadhi mazingira. Mshirikishi wa mradi ya maendeleo kwa jamii Community Development Trust Fund, Celestius Njoka, alifichua haya katika ziara ya wiki moja alipotembelea bodi ya miradi katika kaunti za Murang'a, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Nyeri, Isiolo, Embu na Kitui. Biashara leo inaletwa kwako na Visa.